Majina naitwa Charles Kimani. Mimi ni mkazi wa hapa tu Nairobi. Na niko salama. Niko salama. Kesho ni holiday. It was declared a public holiday by President Ruto. Akasema kesho ni siku ya kupanda miti. So as to commemorate hizo maafa zenye zimefanyika due to the ongoing floods. Kidogo kwa sababu ya shughuli zangu labda sitapatikana. Na saidi kama haingewezekana, kuna familia ambazo kweli zimekufa na ni vizuri kupanda miti. Lakini sidhani kama hilo ndio jambo ambalo tungelichukulia mwanzo. Maana hizo familia zinaathirika, kuna watu wengi hata kusika hizo familia ni ngumu sana. So ningefikiri na ningetaraji labda rais, na tunampenda, ni nafikiri tungetaraji ya kwamba wafikirie vile wale watu wanaweza kuzikwa kwanza, na wale ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine waweze kuwa settled ili kwamba maisha yao yaendelee. Lakini kupanda miti ni vizuri. Kwa hivyo sina jambo la kupinga. Ni vile mimi mwenyewe siwezi kupatikana. So wewe uta participate kwa? Sitakuwa. Sitaweza kuparticipate. Jina naitwa Michael Ndeti. Nafanya hapa kama hoka. Mimi nitakuwa kazi, lakini sio siku mbaya, ni poa amefanya poa juu at least au watu ni wengi sio kidogo. Na ni poa at least kuwakumbuka. Juu ni live. Na ukienda umeenda. Ni kweli. So umesema kesho utapanda. Mimi niko kazi, wenye watapata time wa celebrate. Wengine wapande miti, lakini mimi ndakuwa kazi kivyangu. Mimi sitaenda holiday. Nitafungua job. Nitafungua tu job, lazima nitafute pesa ya school fees. Save it. Lakini wale wenye wanaenda tutawashika mkono. Tutapikia watoi na familia mdifu ya ku celebrate ama hivyo tu. Kama itakuwa tu siku ya kawaida tu. Hapana, tutawapikia kitu mzuri. Azin pia hao tuwanunulia tu zawadi. Wa feel kweli ni holiday. Ni siku ya kawaida, lakini wenye watakuwa kazi, wakuje, tuko kazi sisi. Sisi ni oka. Sisi ni wasiku zote. Mvua, jua, tuko kazi. So wewe utapanda miti? Nasema yu upandi? Miti labda ile siku niko nyumbani naweza panda. Lakini kwa saa hii niko kazi.